jambazi sugu number one. Haya, kumbe wewe ndio criminal. Uko sure about your socialite tomato? 100% sir. Na anajua kwamba mimi ndio mwenye station? Not at all sir. Ai, saa mbili amjafungua kweli mauza changa huku. Mimba sio ugonjwa job. Najua mimba sio ugonjwa, lakini babe, unajua nini? Mimi sikujua alikuwa anti yako.